Hi guys, this is the Jeremy the Plumber channel. Please subscribe to our channel, like, comment and share. Boom. Niaje bro. Uko? Niko railways buda nimenuna. Ai, kwani kurienda aje? Najaribu kusikiza madonda. Ai. Si leo ni wewe uliko unitolea form. Sina pesa. Kwani uko na ngapi? Kombosho nina ruaba mbele nyuma. But nadhani kuna msee anaweza kuokolea, si ndio? Karanja kuna dona fa kutuma. Alafu mnakamna nani? Mazeni omolo jona mjoi wa Hadija. Ai. Kivipi tena? Si alikuwa amedai atachelewa. Natamba itashikwa aje bila bongo. Hata mimi ndio nashangaa bana. Kwani hawafi? Umeshtuka mimi sikae. Oi, nikuuliza. Ni mwisho wa mwezi na jidai. Dona kunywa chupa, sikunywi divai. Tu bili kiwa yako unadai aje? Taka ni level white ambulance. Kesho ndambuke ndama pambula.